kahawa nilipwa pesa kidogo, watu wakienda hospitali hakuna madaktari, hakuna vifaa, unapeleka mgonjwa hospitali hii, unaambiwa umtoe umweke kwa pikipiki umpeleke Dreamland apigwe x-ray alafu umrudishe. Ndio umpeleka pale hospitali. Huyu mzee huyu Francis Mwalimu huyu hapo na mtoto wake ambaye amekuwa mgonjwa. Hakuna hospitali Bungoma ambaye iliweza kujibu mtoto ya huyu mwalimu ambaye ni baba yangu mpaka akampeleka huko huko Bomet, ndio Tenwet Hospital. Pesa ile ambaye alikuwa anatumia kwa barabara kwenda kumuona na kurudi na kukaa kwa mzee kama huyu hajawahi kaa lodging kwa maisha yake yote. Lakini sababu mtoto wake amekuwa mgonjwa ilibidi anenda nakaa huko kwa lodging huko. Mpaka mama akakuwa na wasiwasi mzee kuna receipts za lodging kwa mfuko. Kwa sababu mtoto wake ni mgonjwa huko huko na haezi enda pale akirudi. Matatizo hii yote haijawekwa kwa BBI. Alafu wanasema ati ile machafuko ambaye huwa inakuwa baada ya uchaguzi. Watu wakiuawa, biashara ya watu ikiharibiwa, ati hiyo sasa hii BBI itakuja ndio dawa ya kuondoa uchafuko wa baada ya uchaguzi wa Kenya hii. Hiyo si dawa. Dawa ya kuzuia electoral violence, watu kupigana baada ya uchaguzi, dawa yake ni wani appoint mimi kama Didmus Wekesa Barasa nikuwe minister wa Nigeria, ndio yule ambaye analeta fujo kama ni Raila Odinga, niambie chifu akamate yeye apeleke yeye jela ile wanakamata wale watu wanakunywa busa. Ndio watu wakome kupigana hapa Kenya. Hiyo ndio dawa peke yake. Hakuna dawa nyingine. Kwa hivyo ni maangalio kwa hiyo BBI yote. Hakuna suluhisho ambayo imewekwa hapa. Hakuna pale ambapo imeandikwa sasa hii BBI ikipita. Wale ambao wanawania urais kina Raila Odinga, kina Musalia Mudavadi, kina William Ruto atakwamba wamesign, kuna mahali nasema wanasema kwamba wakishindwa watakubali matokeo. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba pia wengine wakishindwa watakuja kwa barabara waanze kupigana. Kuna kitu kingine ambayo pia hii BBI tuliambiwa itakuja kusuluhisha. Tuliambia hii BBI itakuja kuleta equity, yani usawa. Itahakikisha wale ambao wanapata nyadhifa kubwa kwa serikali ya Kenya, wakuwa wanatoka jamii zote za Kenya, mkuwe ni Muteso, ukuwe Mbukusu, ukuwe Msabaoti, ati kwamba meritocracy ndiyo itakuwa ina determine nani anakuwa appointed katika ofisi fulani. Hata baada ya hiyo juzi tukikuwa kifanya appointment, wale watu wakubwa kubwa wanatoka tu jamii moja. Hawezi uona Wafula, hawezi uona Osito, hawezi uona Epokoi, hawezi uona Eruang'ata, hawako. Wale wanakuwa ni watu wakubwa kubwa, unasikia sijui Waweru, sijui Ndegwa, sijui nani, peke yao ndio unasikia hao peke yao hapo. Kwa hivyo sisi tunasema tafadhali tusaidie serikali hii mambo ya kuleta serikali ad hoc, sijui wachukue pesa mingi, sijui wafanye sijui referendum, sijui nini, hapana. Hii katiba yote tutatoka asubuhi tutaenda kwa kituo tutapika no ianguke. Sababu seneta wetangu la amesimama kwa bunge akasema hii BBI ndio iende kwa referendum mpaka tuifanyie marekebisho. Senator James Orengo akasema hii BBI mpaka tuifanyie marekebisho. Ojende Amoro vile alisema kwamba tuifanyie marekebisho, wakamfuta kazi kutoka kwa vice chair wa kamati yenye ilikuwa na prosesi hiyo bili ya BBI, wakamtoa wakaweka pale mtu mwingine. Alafu tunaambiwa sisi wabunge atitupitishe tu, hatuna hata nguvu ya kubadilisha hata koma. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Kimilili zaidi ya 1035 ambao ni wapiga kura. Wale watu ambao wote walienda wakapiga kura hapo. Alafu mimi kazi yangu ikuwe tu ati tukupitisha tu. Lakini siseme badilisha hii. Kwa sababu mimi nilipaga mimi huko niongee kizungu ya kubadilisha maneno huko. Niliambia, niliinua mkono nikaambia bwana speaker, we need to do amendments. Akasema we are not allowed to even amend a comma. Kwani sisi tulikuwa wale wajumbe ambao walipiga tu wakapitisha, ati kwa sababu waliambiwa wapitishe, au ni kama wasichana wale ambao wanaolewa. Msichana ya kuolewa ukiambiwa unaolewa leo hawezi kuuliza maswali, unavalishwa tu kwa neti,
hata nguo ikienda chini mwenye kukuchikia hako uwezi uruhusiwi kuinama kuchukua. Ukisikia kujikuna mahali hauruhusiwi kujikuna. Iko mtu ambaye unaambia akukune hapa alafu anakukuna. Kwa jana ya kuolewa tu ndio wanatembeanga hivi tu. Lakini wabunge wazima wale watu ambao waliunda katiba wakasema for any bill to go before Kenyan for a referendum it has to go through parliament. Hawako watu wa kumbafu, walijua itafika kwa bunge tuipigie msasa tuifanyie amendments ndio ikifika kwa raia inakuwa a complete document. Kwa mimi nitakuwa napinga hiyo kitu. Na kuna kitu kingine nimeona leo asubuhi. Kuna gazeti nyingine, hii gazeti ya Uhuru Kenyatta. Gazeti ya rais. Unajua rais hako na ma-TV, hako na gazeti yake. Nimeona mtu ameandika hapo gazeti full page na ameweka picha yangu hapo. Anasema ati huyu mjumbe ati mimi si professor si kusoma sana. Mimi vile nilikuwa nawatafutia mnipigie kura nilikuwa nawaambia mimi ni professor ama daktari. Aambie mwenye ile gazeti kwamba mimi Didmas Wekesa Barasa ambaye nilishinda kura hapa Kimilili. Wapiga kura wa Kimilili vile walienda kupiga kura kwa vituo vyote 62 vya kupigia kura hapa Kimilili, haikuwa jina yangu peke yake kwa ballot paper. Kulikuwa na jina ya Didmas Wekesa Barasa, kulikuwa na jina ya Professor Nicholas Simiyu Toiwa, ilikuwa hapo. Professor ambaye ameandika the whole chapter kwa katiba ya Kenya on taxation anaitwa Nicholas Simiyu Toiwa, ilikuweko hapo. Kulikuwa na jina hapo ya Dr. Masinde ambaye alikuwa mwariri msimamizi mkubwa wa department ya linguistic Kenyatta University, kinaga ilikuwa hapo. Kuna jina ya mtu mwingine alikuwa anaitwa engineer John Wenya ambaye ni mhandisi mkubwa kabisa hii Kenya. Yuko mwingine alikuwa anaitwa engineer Sidiki Kechi, ni maana pia ni engineer mkubwa hapo huko sijui penini. Lakini hawa watu wote hawa maprofesa nimetaja hao, mwenye alijaribu kura ikafika 1000 alikuwa Kikechi peke yake. Profesa Toiwa alipata kura 860. Dr. Masinde alipata kura 541. Kwa hivyo hawa wananchi wenyewe ndio walijua. Na ukiangalia hii maendeleo ambayo nimefanya hapa Kimilili, nimejenga shule 16. Sasa hii sasa iko complete. Nimejenga ghorofa 12. Watoto wa primary ambao walikuwa wanasomea chini, walikuwa wanasomea chini ya miti, sasa hivi wanasomea kwa ghorofa. Nimeimplement hata nyinyi unajua hii naibu rais. Ile filosofi yake ya bottom up. Atukitaka maendeleo mzuri unaanzia kwa ule mtu ya chini. Alikopi kwangu. Kwa maendeleo mimi pia nilikuwa nafuata ile bottom up approach. Unaanzia kwa shule ya primary ndio unapanda juu. Si ndio? Sababu mtoto ya primary akipata marks 150 hata ukipeleka yeye high school kama singa hawezi enda university. Ukipeleka yeye na kalira hawezi enda university. Lakini mtoto wa primary akipata marks 350 akienda St. John ataenda university. Akienda na kalira ataenda university. Kwa kila shule ambayo yeye ataenda atakuwa anaongeza hapo value. Kwa hivyo naambia watu wa hiyo gazeti hao watafute wale maprofesa wote huko ambao wanataka wakuje wakuwe wabunge hapa kwangu hapa. Alafu wakuje tuonane na wao. Mimi ndio profesa wa siasa. Nyinyi mnaona hii kizungu yangu nakaa kama mtu ambaye hajasoma kweli? Eh? Mimi nimeenda bunge nikisimama hivi ndio wasema Didmas. Nikisimama unajua ndio waandike mtu kwa gazeti kwa page full page. Nyinyi mnapeleganga kuenda ku advertise vifo kapeji kadogo hivi tu shilingi 1200. Mimi tu ni mtu mdogo tu hivi, lakini nikikuweka chini hata kama wewe kwa sababu ya nguvu ambayo niko nayo kwa wananchi. Nikikalia mtu mnono hata uwezi amuka. Kubomoa inakuwa matatizo kubwa sana. Kwa hivyo na mimi nimejua wale wameandika hiyo magazeti, mimi najua hawa watu. Vile wamebadilisha katiba sasa, vile wanafikiria sasa katiba itabadilishwa, alafu wamesikia
ati kwa serikali ya William, mimi ndio ningekuwa waziri wa Nigeria. Sasa wameanza kutafuta pale pa kuenda. Iko watu wakubwa huko Nairobi. Sasa wanatafuta pale ambapo wanakwenda. Sasa ati walete narrative ati hile ile ambayo itafanya, my friend, uongozi kuna vitu mbili. Kuna akili na masomo. Unaweza kuwa na masomo na wewe una akili. Eh, hii kichwa yangu hii, mimi sasa hii niko nafanya master's degree. Lakini ukitoa hii kichwa yangu ya mwanafunzi ambaye anafanya degree ya uzalifu na upatie maprofesa wengi Afrika. Wale maprofesa ambao kuna PhD, sababu ya hii akili ambayo unayo nyingi, hawa maprofesa wataharibika vitu sababu ya akili nyingi ambayo ambayo iko kichwa yangu hii. Kwa hivyo nyinyi mkae usikue na wasiwasi. Nyinyi mtulie. Si hii siasa nilikuwa nimechukua likizo ya miezi minne. Likizo ya kutoshiriki siasa ya kitaifa. Sasa ile likizo, I want to announce today. Leo naambia watu kwamba sasa ile likizo nimeipunguza kutoka kwa miezi minne hadi miezi mbili. Sasa ile leave yangu iko inaisha sasa mwezi ujao tarehe 15 namaliza hiyo likizo. Sasa nirudi kwa uwanja kufanya sasa siasa ile nilikuwa hapo nyuma hapo zamani. Na nimefanya mazungumzo, nimeongea na mheshimiwa Wetangula, nimeongea na mheshimiwa Kitui, nimeongea na Musalia Mudavadi. Kwa mwingine kidogo ndio amepotea, sijapata hela, lakini bado mimi niko namtafuta. Nikimpata tutazungumza na yeye. Nimezungumza na David Smith wa Seli na viongozi wale wengine wote. Alafu ikifika tarehe 15 mwezi ujao, tena nitaita kikao na waandishi wa habari, alafu niwaelezee yale misimamo ambayo nilikuwa natafuta. Alafu niwaelezee vile nilikuwa nafanya ile consultation, juhudi yangu ya kuunganisha hii viongozi wote. Nitawaambia kwa ni, kama imewezekana ama imekuwa ngumu, na kama imekuwa ngumu nani ndio mwenye makosa, na kama hao ndio wenye makosa tuende njia gani. Mimi ndakuja kuelezea hapa Bungoma. Mimi ndio mjumbe kijana zaidi kwa hao wabunge wengine wote. Na ukiangalia Biblia, Mungu huwa atumii watu ambao ni wazee. Mungu anatumianga vijana. Wazee kazi yao ni kuota ndoto na kuleta maono, na vijana wanakimbia na hiyo maono. Biblia inasema namna hiyo. Ndio maana ukiangalia kwa Biblia, sasa wewe ukiona hii Biblia, kwa Biblia Yesu Kristo alianza kufanya kazi akiwa na miaka 12. Kwani wazee wako kuwepo? Si wazee walikuwepo? Mpaka wakachukua mzee mwingine anaitwa Yohana Mbatizaji. Mzee alikuwa na nywele nyeupe. Eli alikuja akasema hapana, mimi hii kazi ambayo nafanya ni kupenya tu njia, mwenyewe hapo kwa barabara anakuja. Alafu Yesu anakuja kijana mdogo anakuwa Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi nikizungumza hapa Bungoma, watu wanisikize vizuri kwa makini zaidi, kwa sababu viongozi hao wote hakuna yule ambaye nimekosana na yeye. Unajua wa mnyinyi ni rika, karibu ni rika moja ya Senator Wetangula. Pengine walinyanganyana msichana mahali, pengine walikosana mahali, vile nasikia kuna wakati mwingine viongozi wetu wale ambao walikuwa kwa serikali ya KANU, sijui mmoja alitumia huyu, sijui kupiga ule mwingine, sijui kushortchange ule mwingine. Sasa wako na tofauti ambazo hawawezi wakarudiana kwa pamoja hivi karibuni. Lakini mimi miaka yangu hii, I don't compete with Wetangula. I don't compete with Ken Lusaka. I don't compete with Wamunyinyi or anything. Mimi nita compete baadaye kama hao wameondoka. Wanaondoka huko mbele, mimi sasa niko na miaka yangu kidogo. Kwa hivyo nikizungumza, when I speak about something in Bungoma, I speak it out of a good heart, not for any sinister motives. Na nikizungumza, nyinyi munisikize kabisa. Tukielekea mbele, nikimalizia ya mwisho, hii kaunti ya Bungoma kila mtu wako na majukumu yake. Hawa watu vile mlienda kupiga kura kuchagua viongozi wengi, kutoka matatizo yenu mingi, matatizo ya mtu wa kimili ilikuwa nyingi, na wale ambao waliunda katiba walijua hii matatizo haiwezi kamalizwa na mtu mmoja.
ndio maana wakaweka kwa katiba kwamba kuna rais, kuna mizigo ambayo rais anabeba, kuna mizigo mingine ambayo governor anabeba, kuna mizigo mingine ambayo senator anabeba, na kuna mizigo mingine ambayo women rep anabeba, kuna mizigo mingine ambayo ni ya mbunge, na kuna mizigo mingine ambayo ni ya MCA. Mimi nasikia hapa maeni yuko baba yangu mwingine ameshindwa kila pahali akitembea Didmas. Akitembea ni mjumbe. Na yeye ameajiriwa kazi huko na governor wa kamati huko. Sasa badala asaidie governor wa kamati kubeba mizigo yake kama ya gavana, anataka kuja kunisaidia mimi kubeba mizigo yangu. Na mimi nilisema huyo mtu sitaki hata kumjibu, kwa sababu wakati mwingine unapata mtu ambaye yako na laana. Na umjibu uonekane pia wewe ndio mtu umekuwa kumbafu. Kwa hivyo huyo siwezi jibu huyo mtu. Si mara yake ya kwanza kupinga mimi. Alianza kupinga mimi vile nilikuwa kwa tumbo ya mama yangu. Niliambiwa wakati baba yangu alioa mama yangu, yeye akiwa ndugu ya baba yangu, niliambiwa alikuja akaambia baba yangu atiafukuze huyo mama, mimi ningezaliwa pengine huko Ujaruoni ama Kisiuko. Hakuwa anataka mimi nikuwe mtu ya huko. Yanumu ndio mai wali zeni ezili munda mamai. Kejo kubara baba yake yule baba wandayo hapo wala baba ni baba ya atima nyama yeye bali haya bali alifukuza huyo baba kawe bali kwani mimi nafukuza huyo bibi mimi ndio nimeoa ma huyo ndio baba bado huyo yeye bali kaumu mali tani mai wewe ulu mali hapo ndio limo wote huyo baba ana kwa hivyo sisi ndio sawa sawa ita ndio nomwe no imai ulale na kahoma wewe tira msahunda tira msahunda tira hori. Yani yenda ya sala. Sarezi no kimili yako wale kumabu ya Kenya. Lakini kaniambole le mai. Chibazari michi ya mbani le chino. Chiteks michi ya mbani le chino.